Yes, wapendwa watazamaji na waangaliaji wa ITV. Leo tarehe 4 mwezi wa 11 nilipata bahati ya kutembelea tena hapa Eric Town. Basi yaliyojiri ni mengi, lakini ningependa nikuchukue mtazamaji ambaye ni Mtanzania uliyeko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, na hata uliyeko ndani ya Tanzania labda ulikuwa hujawahi kufika ile eneo la Kigamboni Eric Town, ambapo ni mwendo wa kilomita kama 15 hivi kutoka feri, ukifuata njia ya kuja kama unakwenda Kibada baadaye unaelekea ya Kimbiji. Kwa hiyo ni barabara ya Kimbiji. Basi utakutana na hii jiji limekuwa ndani ya jiji, inaitwa Eric Town. Basi hapa ndio niko natembea kuzunguka ili eneo la Eric Town. Basi kwa kifupi ni kwamba kuna nyumba za kupangisha, kuna nyumba za kuuzwa, ziko za aina mbalimbali. Kuna grade B, grade C, grade D na grade F. Grade B ni nyumba ambayo ina vyumba viwili, ina choo na cha wote na wageni, na pia chumba kimoja hapo ni self contained, na zote ni vya chini. Tutaonesha hapo mbele katika video, nitaonesha sehemu za ndani za hizi nyumba zote mbili, B, C na D. Kumbe grade C kidogo ni advanced kuliko grade B. Yenyewe ina hadi chumba cha kusomea, kwa hiyo ina vyumba vitatu: chumba cha kulala master bedroom, chumba cha kawaida ambao ni simple, na chumba cha kusomea reading room, pamoja na sebule na sehemu ya chakula. Basi hii ni grade C. B, grade C inaongezeka hapo katika listi pamoja na chumba cha kusomea studying room. Basi grade D kidogo imekuwa advanced zaidi. Yenyewe ina vyumba vitatu vya kulala, kitu kimoja ni master bedroom, na ina vikolombezo vingine vingi ndani yake. Lakini katika yote nimependa zaidi grade F, ambayo ni ghorofa moja na ina chumba chini cha kwanza cha kulala ambacho ni master. Kuna vyumba vitatu juu, lakini kimoja hapo ni super master bedroom, manake ina sehemu ya kubadilishia tu nguo na kadhalika, ina choo na bafu, na ina chumba kikubwa na vitanda vyake na kadhalika. Basi hapa unapoona ni sehemu ya nalizunguka eneo la tanki la maji na mashine za kupanga maji katika ile eneo. Kwa hiyo maji ni ya uhakika ile eneo, kwa sababu yanatoka hapa chini na kuna vyanzo vya maji maeneo haya. Basi naenda kuzunguka ile eneo kwa nje, alafu tutaonesha kwa ndani. Hapa ndio zilikwambia GDF ambazo zina ghorofa moja. Kwa hiyo ni nyumba ambayo imekamilika, ina parking mbili, na basi kuna vitu vingi ambavyo mtaviona hapo mbele. Hizi ni grade F, ni nyumba ambazo zina floor moja mbili juu, ina floor mbili, yani ni ghorofa moja, na ni nyumba ambazo ziko private houses, kwamba unakuwa hapo kwa unatulia na unaweka. Sasa gharama za hii nyumba yenye ghorofa moja ni US dollar 202,000, yani 202,000 US dollar. Gharama nyingine nitaandika hapo kwenye comments ikiwa niwezi kusanya data zote. Basi upande wa kushoto hapa ni grade B, na huku kulia kama unavyoona ni grade F. Basi tuendelee kuzitazama hizi nyumba mpaka tukapoingia ndani. Nitaonyesha sehemu nyingine za ndani. Tuendelee.
msahau kusubscribe kwa Elie 16M. Ukisubscribe utakuwa unapata habari nyingine nzuri nyingi ambazo huwa ninawaletea Watanzania hasa ambao mnaishi nje ya Tanzania. Nilikuwa nikiishi nje ya Tanzania, nilikuwa Brazil kwa miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nikitamani sana kujua Tanzania inaendelea nini. Kwa hiyo nikatamani hata nipate mtu wa kutuma hata picha nione Tanzania yangu inaendelea nini. Najua hamu inayotukuta tukiwa nje ya Tanzania kuhusu nchi yetu. Ndio maana kwa namna ya kipekee bure ninaamua kufanya hizi video ili mpate kujua na kuona mambo mazuri ya nchi yetu. Basi ndawacha muendelee kuangalia hii tali na pangaji ishanunuliwa na nyingine ziko hapo. Basi ndawacha muendelee kuangalia huku ikiwashushia kibao murua cha mziki kama kawaida yangu. Basi hapa ndio tunaingia ndani. Hii ni grade B, nyumba ambayo ni ya kawaida, ambayo hapa ni kwa kuingilia, hapa ni sehemu ya ku maua na kadhalika. Na basi huu ni mlango mkuu wa kuingilia. Tunaingia hapa ndani. Karibuni, ni grade B. Hapa ni sitting room. Kule nje mnaona bado kuna space kwa ajili ya maua na kadhalika. Hii ni sample house ya grade C ya kawaida. Hapa ni sehemu ya chakula na hata kuna sehemu ya kulia mtoto na kadhalika. Hii ni nyumba ya kawaida. Na hapa ni jikoni, kama mnavyopaona ni jiko hilo, ni chimney kwa ajili ya kutoa moshi na hewa nzito nje. Hapa ni sehemu ya kuoshea vyombo na kadhalika. Unaweza kufanya hata wewe Mtanzania ambaye unapenda kutengeneza nyumba ya kisasa, sio lazima uje hapa Arctic Town, unaweza kutengeneza nyumba yako ukifuata huu mtindo. Majiko yetu na kadhalika unaweza kufanana hivi ukatengeneza pia mjio kwa epic hapo ulipo. Fitting room. Bila picha yangu napenda sana hivi picha. Hapa hichi ni chumba, ni chumba cha kawaida. Kuna sehemu ya kusomea na kuandikia mambo mbalimbali kama unavyoona. Kwa hiyo inafuata kwa wanafunzi. Na hichi ni chumba, ni kitanda kwa ajili ya watu wawili. Kuna AC kwa ajili ya wakati wa joto. Hiki ni choo cha fabric. Basi na hiki ni chumba kingine. Hichi ni chumba cha tatu, lakini vyote viwili vinategemea choo kimoja hiki hapa cha common. Kwa hivyo vyumba viwili ni vinategemeana na chumba kimoja ambacho ni master bedroom. Ni nyumba kwa ajili ya watu wawili watatu. Demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but
but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, we put the work in, we got some work, man. Near the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Lakini kama hujapanda juu, tuangalie kwanza hapa chini. Huko ni juu, kama tunavyoona. Na hapa ni sebule, sehemu ya kukaa. Kuangalia TV. Hapa mshini ya chakula dining press. Hili mshini ya kuwekea vyombo kama glasi na kadhalika. Basi na hapa ni mini bar. Hapa ni kitchen, jikoni. Jiko kubwa kabisa. Picturing the times we had as children while the rain
Hichi ni chumba ambacho kina kutoe chake kipo chini, na tukipanda juu tutakuta nyumba vingine vitatu. Hapa ndio juu, yaani juu kabisa. Sasa huku juu kuna sehemu ya sebule kidogo ya kujipumzisha. Kuna hii master bedroom, kichwa chake, na hii ndio chumba chenyewe. Kutoka hapo ya nje ni nzuri kwa kesi chumba. Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Basi asante kwa kunifuatilia, na ninakuomba kwa dhati usubscribe katika hii channel yangu. Na basi naidi kualetea mambo mengine mazuri kutoka kwetu, nyumbani kwetu. Asanteni. Tendele kuangalia sehemu zilizobakia tukisikiliza muziki wetu. Ninaiona siku mpya yenye matumaini. Tena jana ilikuisha pita, ila kesho hajafika. Nitajitahidi kusahau mabaya yote yalopita. Jana pita, oh, ila kesho hajafika. Nitajitahidi kusahau ya kale yote yaliyopita, sababu siku ni hii fanya Bwana. Najua siku ni siku ni taifurahia tena, tabu na mateso yote ni hadithi inayokuja. Japo nilikata tamaa nilipo hofu juu ya kesho, kwa kuzani ya kwamba hayatokuisha. Jana ilikuisha pita, ila kesho hajafika. Nitajitahidi kusahau